Tiwa na wana Taita Taveta hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno sababu viongozi hasa hawa hapa nyumbani wameongea. Lakini kama mgeni, wakati nimesikiza hasa kutoka MCAs wakiongea, Mheshimiwa Rais, iko kitu nimenotice ya kuwa wale MCAs waliongea wote walikuwa wanakumbuka mambo ambayo ulisema 2017 pale junction.